pale inaitwa Shakahola. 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 Hapana ongea juu ya mambo ya bwana Atimakenzi. Atimakenzi. Atuji Ezekiel. Hapana. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema mama Aisha, Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani? Anaabudu shetani? Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuona hii uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa.